Then it's Kenya stipend. Kenya stipend? Zote napend. Kwa nini? Kwa sababu naweza kupata shida nikakimbilia huko. America. Kwa nini America? Ah, circumcision alisema kwa kuwa wanani wengi sana. Do you have any country you don't like? Not, but all people that I like them. There's no country that I cannot. Yeah, yeah. Amen. What people is? Sina nchi ambayo sipendi. Maana nchi zote naweza nikafika ndani nikatembea, hamna tatizo. France. You don't like France? No. Why? Because they speak. I like American people because they are not speak enough, but go in the action directly. And why you don't like France? France, they speak too much, but to go in action is the problem. They are so philosophical. You're from Burundi? Yeah. Do you have any country you don't like? Yeah. Which one? Rwanda. Why? Because Rwanda, some people, they live in bad condition. I mean, there is no one very life. So you like Burundi more than Rwanda? Yes, I like Burundi. Very nice country. Ni nchi gani huipendi? Hakuna, napenda fasi zote. Napenda nchi zote. Vizuri sana, Harry. Nchi gani huipendi? Ziliwete pako na Siberia. Taksimeni wote. Unapenda wapi? Ulaya tu. Unapenda Ulaya tu. Misuri. Misuri. Ni nchi gani huipendi? America. Kwa nini? No, bon, en fait, juste pako wa homosexuel, wa lesbienne, c'est pour cela. Madrid. Asante. Tugani huipendi? Mbo, hawezi kuchukia mtu, hawezi kuchukia inchi kabla hauyaishi ndani. Ndiyo, ndiyo. Wewe? Kiaka mtu uvye inchi kama uliishi ndani, ndiyo hivyo. Wewe? Mimi. Huipendi? Mimi. Hakuna pamoja. Hakuna. Juu hichi yote ni sawa. Kama unaishi ndani unaona ile comportement. Wewe? Hichi kani wewe? Mimi sipendi Afghanistan. Bisa bisa. Rafiki, unachotso na kwenda wapi? Sielewi. Nchi gani sipendi? Kweli sijui nchi nitasema kama sipendi kwa ajili sioni kibaya chake, lakini yenye na prefer zaidi hiyo inasema juu nasikia kama maisha iko mazuri, hata sijafika huko . Wakazi wa hapo nasikia mko sawa, bako sawa . Tuna kula. So we couldn't get the nyama choma, so we'll get some rice, meat and beans. Hakuna shida. Any country you don't like? No. Every country I like. Dar es Salaam. Wase kumema. Mimi naipenda nchi yangu. Any country you don't like? Yes. No one. You like all the countries? Maybe. Havana. Congo. Kwa nini? Ugonjwa, varozi. Bon, en fait, j'aime tous les pays parce que tous les pays ont été créés par Dieu. Pourquoi je peux haïr d'autres pays? Bon, c'est pas normal. C'est bon. Do you have a country you don't like? Congo, not a match. People, it's not good, but Congo there is a... They're closing people in the head. Okay. They are not opening mind. Congo hakuna. Kwa kweli hakuna yenye spend. Inche nyimpimo masasi. Kama inche kama. Sijui. Sijui. Sijui Kiswahili. Ayo. Kirende. Okay. Yeah. Which one? Afghanistan. Because when we are here, we can send many information about that country. And you don't like the information? Yeah.
Nchi gani huipendi? Hapendaki. Nchi, yenye Spain. Kule nchi za Marita, Mexico, za Somali uko. Which? Country you don't like? Somali. Why? Always is war. Always. It's a pizza. Yeah. Hakuna. Hakuna? Super. China? Yeah, in China. Why not? Because with the situation of COVID-19, no. Tu n'aimes pas? Moi, je n'aime pas l'Afrique. Je n'aime pas le Congo. Congo? Oui. Ok. Sosa, Asante? Ichi ya ipenda Gwanda. Maritita chukana soja Gwanda. Gwanda. Yeah. Kwa nini? Wana Buruganda. Any country you don't like? La France. La France? Pourquoi? Il parle trop. Third test in Burundi. Remember to subscribe to Gus on the Go.